Ngasitize kaunti ya Lamu. Serikali ya kaunti ya Kiambu imeanza shughuli ya kutoa hati miliki kwa wakazi katika eneo la Manjiri huko Limuru. Wamiliki wapatao 400 walipata hati miliki za ardhi, huku kundi la pili la watu 500 likisubiriwa kupata stakabadhi hizo. Akitoa stakabadhi hizo, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi alitangaza kwamba ataendelea kupiga vita unyakuzi wa ardhi ya umma. Nimesema wewe Waziri Salome na hii timu yetu yote, hata wakati tunatoa hizi title, mukimbie huko muangalie hiyo ardhi mara moja, mujue ndio hii, na itangazwe wazi na muhakikishe kwamba imewekwa kwa mkono safi. Ningeuliza kwanza Commissioner of Cooperatives ashughulikie, sababu kuna kampuni nyingi sana ambayo zimejisajili kama cooperative societies, lakini wao ni land buying company, ili wahepe kulipa ushuru ya serikali. Kwa majina naitwa Garuya Patrick, na mimi niko na furaha MC Wangesha Tigoni, niko na furaha sana moyoni kwa sababu ya hii hafla ambayo ni ya kupatiana title. Siku ya leo tumeweza kupatiana title 400 ambazo zimekuwa kizungumkuti kwa zaidi ya miaka 40.